Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel na leo tunakuja kuangalia namna tutakavyoweza kurekebisha ngozi ya uso ama ngozi ya mahali popote mwilini na kuifanya iwe softi kabisa, iwe laini hata kama ina dalili za uzee itanyooka kabisa na kuwa softi. Vitu tunavyokwenda kutumia leo, cha kwanza ni hiki hapa, ni mbegu hizi hapa unaoviona vimbegu vidogo vidogo, hizi zinaitwa flaxseed. Hii kazi yake kubwa ni kufanya ngozi iwe laini, iwe soft, alafu ivute, yani hata kama ilikuwa na mikunjo inajivuta, inakuwa ni laini alafu inakuwa ni soft. Inaondoa kabisa dalili za uzee. Kwa hivyo vimbegu hivyo utakwenda kuvichemsha, unaweka kwenye maji kidogo, halafu unakwenda unachemsha kidogo. Vikichemka kidogo tu tayari vinatengeneza kama jeli, yani inakuwa nzito kama hivi ambavyo unaona. Kwa hivyo baada ya kuchemsha unakuja unachuja kama hivyo unavyoona nachuja. Kwa hiyo utachukua chujio halafu unachuja, au kama una kitambaa laini unaweza ukaweka ukakamua ili upate ile jeli. Na hii jeli ndio ambayo itatusaidia sasa kuweza ku changanya katika mchanganyiko wetu wa vitu vingine. Haya, baada ya hapo tunapata jeli yetu hii hapa. Ni kiasi kidogo tu kwa sababu tunatengeneza mchanganyiko wa usoni peke yake, kiasi kama kijiko kimoja ama kimoja na nusu viwili vinatosha kabisa. Kwa hivyo baada ya kupata mchanganyiko wetu kama hivi, unaongeza kiasi kidogo cha asali kulingana na mchanganyiko wako ambao umepata. Mimi nilipata mchanganyiko wangu ule kijiko kimoja. Kijiko hiki ni kikubwa sana, kwa hivyo nimeweka kijiko kingine cha asali na changanya, alafu nakoroga vizuri kwa sababu ile jeli ya zile flaxseed na yenyewe inakuwa ni kidogo kama nzito nzito. Kwa hivyo ukichanganya na asali inabidi ukoroge pia kwa nguvu kidogo ili iweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya kuchanganyikana kama hivi sasa, kitu kingine tunachokwenda kuongeza ambacho kinaweza kikasaidia kabisa ngozi ya usoni ikapendeza na ikawa na mng'ao mzuri, ikawa softi, ni hii hapa. Hii inaitwa ni unga wa manjano. Ni unga wa manjano, au wengine wanaweza wakasema binzari. Ile binzari ndio manjano. Kwa hivyo utaweka nao kiasi kidogo kulingana na mchanganyiko wako, kama ambavyo umeona nimekadilia, nimeweka nusu kijiko kwa sababu hiki kijiko ni kikubwa, lakini nusu yake ile ilikuwa imejaa. Kwa hivyo kwa kijiko cha kawaida ni kijiko kimoja. Haya, baada ya kuweka unakoroga vizuri, unachanganya vizuri, uhakikisha umechanganyikana vizuri kwa sababu ile jeli na unga tayari inakuwa inaweza katengeneza vibonge bonge. Kwa hivyo unakoroga vizuri, hakikisha mpaka inakuwa laini kabisa, softi, kama hivi ambavyo unaona mimi ninafanya. Uwe mzito mzito kidogo kama hivi ili ikurahisishie katika kupaka, wakati wa kupaka iwe ni rahisi kuliko ukifanya ukao ni mwepesi sana, inaweza ikawa inachuruzika usoni. Kwa hivyo ikiwa nzito nzito kidogo kama hivi inakuwa ni vizuri zaidi. Hii ukipaka baada ya muda utaona inakauka usoni, na hapo uso wako utaanza kuona matokeo wiki hiyo hiyo ya kwanza utakayokuwa unapaka. Utaona uso wako unapendeza, unajipenda kabisa, utaona unakuwa mzuri. Hata kama una mafuta usoni unakuta inakamua, inanyonya kabisa yale mafuta, hata chunusi zinaanza kuondoka, utaona tu mwenyewe mabadiliko makubwa. Kwa hivyo baada ya kumaliza mchanganyiko wako kama hivyo, unaweka sehemu ambako unaweza ukahifadhi kwa muda mfupi. Kama hivyo ambavyo nimetengeneza mchanganyiko huu, unaweza ukapaka usoni mara mbili. Kwa uso peke yake unaweza ukapaka mara mbili au mara tatu. Kwa hivyo sio mwingi sana, ni kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye friji ikakaa kwa muda wa siku hizo tatu bila kuharibika. Kwa hiyo baada ya kupata mchanganyiko wako kama hivi, unaenda unaosha uso wako na sabuni ambayo sio kali, halafu unakausha. Baada ya hapo ndo unapaka usoni. Kama unasugua kidogo kama hivi ambavyo unaona ninapaka, ndo utapaka usoni sasa wewe. Halafu unapaka, unasugua sugua kidogo, unapaka paka, ikishaka vizuri unaacha kwa muda wa dakika kama 20 au 30, au kama hao hauhitaji labda kulala nao, lakini kwa kuwa ninapendekeza upake usiku tu, basi utapaka usiku, alafu ikikauka basi unalala na wala haiwezi kachafua shuka.
ni sawa tu. Kwa hivyo utalala nayo mpaka asubuhi, unakwenda unasuuza uso wako vizuri kwa maji safi na sabuni ya baridi tu ya kawaida. Halafu unaona matokeo jinsi ambavyo unaona uso wako umeanza kuwa mzuri, unaanza kuwa mrembo. Yani yale makunyanzi, hata kama ulianza kujikunja kunja kidogo, inaisha yote kabisa. Katika siku ya tatu tu utaona matokeo mazuri, halafu ukipata mrejesho, ninaomba uje uniandikie comment hapo chini. Basi kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu, ninaomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Utakapobonyeza hiyo kengele itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa nitakapokuwa nikirusha video zingine. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.